Kesha, mbona unatetemea? Baba, yaani hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani toka jana nimeenda kulala vizuri kabisa na nilikuwa sina tatizo lolote lile, lakini nashangaa nimeamka, yaani mguu wangu hauko sawa. Sasa sijajua changamoto ni nini. Lakini hata hivyo, asubuhi baada ya kutoka shamba, nikiwa nimejipumzisha, kuna ndoto niliota. Ndoto gani? Niliota ninakimbia sana, tena sana. Lakini baadaye sasa, nilipofika sehemu, nikawa kama vile pumzi zimenibana, nikainama chini. Nilipoinama, mbele yangu nikaona kama kuna miguu ya kike. Nikaiangalia ile miguu, naipandisha, nimekuja kuinua uso, nikamwona shangazi yuko mbele yangu. Shangazi yako? Sasa kilichonishangaza sasa, baada ya kumuuliza, shangazi, ni wewe ndio unayenifukuza? Akaniambia maneno makali sana, tena kwa ukali. Ananiuliza kwa nini sijahudhuria msiba wake. Lakini mwisho wa siku, baada ya mazungumzo, alifanya kama vile anageuka. Alipogeuka tu, sura yake ikabadilika, akawa kama mimi. Baada ya hapo, akaanza kunifukuza sasa. Nimekimbia. Bahati mbaya nikateleza, nikadondoka. Lakini sasa alikuwa amebeba kitu, mti. Huo mti hata kama nikikuona naweza nikaufahamu. Amekuja pale, nimedondoka, yani kakunja sura, kanyanyua ule mti, kanichoma kifuani. Sasa ile ananichoma sasa, ndo ninatoka usingizini, ninashtuka. Lakini nikajiangalia, nikawa niko vizuri tu, sina tatizo. Sasa nachojifikiria, kwa nini iwe vile? Nikawa nimegundua jambo. Baba, kuna umuhimu mimi wa kunipeleka kwenye kaburi la shangazi. Nataka nikazungumze naye kitu. Pengine hiyo inaweza ikasaidia. Ni kweli, kwa sababu mambo kama hayo, yani na maana inaonyesha ni ndoto za kimizimu hizi. Na kwenye mazishi ya shangazi yako hujaenda. Kwa hiyo ina haki kabisa mimi nikupeleke. Lakini nitatafuta siku ya kukupeleka. Baba, sio ipo siku nitakupeleka. Inatakiwa leo hii nikimaliza kunawa hapa, nikimaliza kuswaki, unipeleke, kwa sababu tunapoendelea kusubiri muda, pengine kunaweza ukatokea na madhara makubwa. Sasa cha msingi wewe malizia kupiga mswaki. Nenda kajiandae ili nikupeleke. Sawa, hapo sasa ndo umenena. Sawa. Wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu?
Mbona mimi sio mgomvi wako? Mimi ni mke wa kwanza wa huyo mumeo unayeishi naye. Najua huna ugomvi na mimi, lakini niliapa yeyote atakaye kuwa karibu na huyo mwanaume hatapata furaha kwenye maisha yake. Niliapa yeyote atakaye kuwa karibu na huyo mwanaume hatapata furaha ya maisha. Nini tena Mwendesha? Baba. Nini tena? Baba. Imekuwaje kwani? Mwendesha. Baba. Sasa mbona maumivu tena siyasikii? Umepona? Umepona? Baba, ina maana ulikuwa unafahamu matatizo ya huu mguu? Unajua kuna watu wanajua kuchezea watu. Inawezekana kuna mtu alikutegea mtego, alichukua nyayo zako. Lakini kwa kuwa mimi ni mtu mkubwa kwenye hiki kijiji, hakuna mtu atakayeweza. Yaani hata afanye mitego ya design gani kwenye familia yangu, hawezi kufanikiwa. Mimi ni mtu mkubwa sana, afu watu wakiniangalia wananiona mtu wa kawaida. Eti mguu umepona? Nakupa adhabu kwa makosa ya mume wako. Mama, umekwaje kwani? Mama wewe. Jamani, mama. Kwani umepatana nini ama matatizo yako nataka kuanza kurudi tena? Hapana. Sasa umekwaje? Hapana. Pressure tu. Sasa mama, mbona unanitisha? Amna mwanangu. Amna. Mama! Amna mwanangu. Mama, sasa mbona unanitisha jamani? Mama, lakini mama nini sasa jamani? Amna. Habari yako shemeji? Salama. Mimi nimekuja kukupa onyo. Michezo yako yote unayoicheza na mitego yako yote unayoitega kwangu umeshafeli. Na kuangalia sana kurukaruka kwako, na kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sasa umeshaingia kwenye mtego wangu. Natambua iko siku utanasa. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwanza unakumbuka nilikwambia sitaki ukanyaga shambani kwangu. Kwa kiburi chako
Umeingia mwenyewe kwenye 18. Unajua nyavu ndogo kokola hiyo inakamata aliyekuwemo asiyekuwemo. Sasa umetumbukia, halafu unaanza ngola. Nikitaka usitoke na uwezi kutoka, utakuwa mbolea wa shamba hili. Bado mdogo sana kunguru wewe, unachelewesha tu kazi za watu. Kamkoba kako kali, kwa nini usiwekee ugolo jamani? Sio kakuweza kumsumbua kasisi. Usiongee mambo mengi sana, mimi nilikuja tu kukupa angalizo. Anacheza pembeni ya kaburi huyo nyinyi, halijafunikwa ili utatumbukia baba. Nyuma yako kuna kolongo, utakwenda na maji baba. Hebu ondoka shambani kwangu kwa msaada wako. Sitaki dhambi, nasali sana mimi. Ondoka shambani kwangu. Una lolote? Alafu angalia sana, mimi ni mtu mkubwa sana kwenye kijiji, ila wewe hujui tu, ila ipo siku utanitambua. Jamani, eti kandege kamekuja kwenyewe kwenye tundu kwa kamekaa. Jamani, wengine kuua tutaki, tunapumzika kwanza, lakini taka tumalize kila kinachoonekana. Wallahi abaki mtu huyo asingetoboa, huyo anachelewesha kazi zangu tu.